asili ya kukunywa na kukula ni halali kulingana na kauli Allah ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, isipokuwa ile ambaye Allah ameharamisha kama vile maiti, damu, nyama ya nguruwe na pombe na zinginezo. Na vitu ambazo imeharamishwa katika sheria kukula ni chochote ambacho imethibitishwa inadhuru binadamu kulingana na kauli Allah wala taqtulu anfusakum. Ya pili ni vyakula na vinywaji ambazo ni najis kulingana na kauli Allah wa yuharrimu alayhimul khaba'ith. Allah ameweka wazi kabisa ya kuwa ameharamisha vitu chafu zote ambazo ni khaba'ith. Na pia hairuhusiwi kukula dawa za kulevya za aina zozote kulingana na hadith ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kitu chochote ambacho kinalewesha ni pombe na kila pombe ni haram. Na miongoni mwa mambo ambayo imeenea zama hii ni haramu ni kuvuta sigara. Ni lazima kwa mtu kukaa mbali nayo na kuchukua tahadhari, kwa sababu ni miongoni mwa vitu chafu ambayo inadhuru na inasababisha mwili ipate magonjwa ya kuangamiza. Na hii imethibitishwa kwa yakini kulingana na utafiti wa madaktari wa zama hizi. Na pia imeharamishwa kukula matembe ambazo zinapatia mtu nguvu au ambazo zinasababisha mtu kulala, isipokuwa kama kuna haja ya kuitumia au kama daktari ametoa idhini ya kuitumia kwa sababu iko na madhara kama haitumiwi vizuri.